naitwa Dominico Mondewaga kutoka Siaya County. Najua kama corona COVID-19 alikuja mpaka sahii president alifunga Nairobi. Kama ukiwacha Nairobi, hii corona ndio ilikuja Siaya. Hata Siaya iko na corona sahii, bado ufunga hiyo Nairobi, hii watu wajatoki kukuja hapa Siaya. Sasa nimefurahia sana, kama wacha ni ngoja matangazo kama na President Uhuru Kenyatta walisema, anasema sasa ni wacha ni ngoje nasikia kitu ya President alisema. Hii corona COVID-19 hii ni hiyo ni mbaya kukuja hapa Siaya County. Kwa jina naitwa Joseph Tion Arap Tion. Nimekuja hapa Siaya, nimekuwa na kazi yangu ya kuuza vitu ndogo ndogo. Sasa naona hata hii kazi ya kufunga corona itafika nyumbani kuona watoto wangu. Sasa Uhuru asifanye kufunga hiyo, sababu hiyo ndio chakula ya kutafutia watoto. Asante.